pia. Hili ni tunda la mti wa Christmas. Ukiniregesha silinaiva. Hivyo ndivyo maisha yako ya. Mti huu wa Christmas ukiingiza, kuna mwaka mpya. Chambilecho wahenga na wahinguzi, cha mvunguni aliye na nguvu, mpishe kwenye njia pana njia, cha mkufu mwanafuu ha sharti ya iname. Fikiria fikiria sana kweli. Ndio waamba ukweli, waamba ukweli.